kidogo wazee. Eh, tano ni mambo vipi? Bwana, mimi hapa nitaka level ndogo from afar far record. Tunatokea kipande fulani ndio ilikuwa, au sio? Kama wewe ni msanii, kama wewe ni artist, unaweza kuwasiliana na sisi kwa ajili ya kuweza kufanya mambo fulani kama hapa tunafanya hapa. Kufanya leo. Asante sana DJ. Producer Jifa, welcome my friend. Put the body on top of the top.
Yeah.